iko mabazu wa udu ambao wamezoea kupanga panga watu, wanasema kabila hii kaa hapa, kabila ile kaa hapa. Sisi tukiwa hapa Dagoretti tunataka kuwatangazia kwamba hiyo biashara ya siasa ya ukabila lazima watafunga, na wasipofunga wajue the hustler nation is real and it is woke. They must come to a realization kwamba Kenya has changed. The conversation has moved from this tribe or the other tribe. It is now about the 47 million Kenyans. All of us lazima tuwe pale katika hiyo meza.